Kimeisila Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema kwani kwenye mwaka ya jamaa ramoja wachana maasi urudi kwa Mola. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo nitazungumzia inshallah zakatul fitri. Zakatul fitri imeitwa zakatul fitri kwa sababu ni zaka ya kufutari. Zaka ya kufungua kinywa baada ya kufunga mwezi mtukufu Ramadhani siku 30 au 29. Kwa hivyo hii ni zaka ambayo inampelekea mwanadamu atoe ili kutwahirisha na somu yake kwa ajili ya matendo aliyofanya madogo madogo katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili Hijria katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hukumu yake zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye alikuwa huru ambaye yamliku kutul yaumul aidi wa lailatihi, ambaye alimiliki chakula kilichozidi siku ya Idi ile, yani asubuhi na mchana wake paka usiku. Kwa hivyo kinachozidi chakula kile ambacho kishatosheleza kwa yeye au familia yake kimetosheleza, basi kinachozidi anatakiwa akitoe ili na yeye afaidike na zakatul fitri kwa ile sadaka atakayotoa. Kiwango cha zakatul fitri ni kiwango kimekadiriwa arba amdad, yani mudi nabii sallallahu alaihi wasallam, au kwa kadiriwa kilo ni sawa sawa na kilo tatu takriban. Inawezekana takriban, maulama amesema takriban, yani inaweza kazidi kidogo au ikapungua kidogo Na zakatul fitri unatakiwa umtolee watoto wako, jamaa zako ambao wewe ndio unawalisha kwa kila siku, wale wote unawamiliki au unakuzungukia katika jamii yako, kama ni mtumwa au watoto au mke au hata kama mtu yeyote ambaye unemlisha wewe, basi unatakiwa umtolee zakatul fitri ili na yeye afaidike na fadhila na thawabu za siku ile ya zakatul fitri. Katika fadhila za zakatul fitri, yani katika ubora zakatul fitri anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Allahu Ta'ala qad aflaha man tazakka, amefaulu yule mwenye kujitakasa. Imekusudia hapa kujitakasa ni mwenye amefaulu yule ambaye mwenye kutoa zakatul fitri na ikaja aya ya pili anasema wa dhakara asma rabbihi fasalla, wa dhakara asma rabbihi, na akamtaja Mola wake faswalla, na akaswali. Lengo la aya hii au tafsiri ya hii kwamba na akamtaja Mola wake, yani kuleta takbira ya yaumul aidi, na wafaswalla nikusudia hapa ni swala ya Idul Fitri. Kwa hivyo tujahidini tuwe mwenye kutoa zakatul fitri. Ni kiwango kidogo, lakini thawabu zake ni nyingi sana, kama tunavyojua kwamba saumu inaninginizwa haindi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka itolewe zakatul fitri kwa yule ambaye mwenye uwezo kutoa zakatul fitri. Na yule ambaye hana uwezo kutoa zakatul fitri, basi saumu yake ile itakuwa ni moja kwa moja ni kuendelea kama iko sahihi Na wakati wa kutoa zakatul fitri, wakati wa kutoa zakatul fitri inaanza siku ya mwisho ya Ramadhani, yani baada ya ghurubi shamsi, baada kuzama kwa jua ya siku ya mwisho ya Ramadhani, pale inaanza muda wa kutoa zakatul fitri, na mwisho wake kabla ya swala ya Idi unatakiwa utoe zakatul fitri. Kwa mafuhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba zakatul fitri ni kisafisho cha mambo yote yalikuwa ya lagwi, mambo ya upuuzi uliofanya ndani ya mchana Ramadhani kwa siku moja au mwezi mzima. Basi zakatul fitri ni kisafisho cha kufuta yale machafu yote, mabaya yote yaliyofanyika ndani ya msimu wa Ramadhani. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba lengo la zakatul fitri vile vile ni kumlisha au ni kumfaidisha
kila Muislamu afurahi siku ile ili apate naye furaha katika siku ile ili watu Waislamu wote wafaidike na siku ile kila mmoja awe na furaha katika siku ile. Ndio maana tukaambiwa kila kinachozidi kile chakula chako umgine mwenzako ili na yeye siku ile asiwe mnyonge yeye na watoto wake. Insha tutahidini katika kutoa zakatul fitri ili tukuemo katika watu ambao somo zetu zisiwe zenye muallaq zenye kuninginizwa kwa ajili ya zakatul fitri. Wafakana Allahu ta'ala bima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.